theme of our conference today is titled Paving the Way for Effective, Resilient and Locally Led Conservation. We are learning a lot from all of you about how to do this in the right way, for the right reasons, for people and nature. We have to ask ourselves, are we being effective? Are we being as effective as we can be? And if not, what can we do to be more effective? We appreciate the collaboration between us, communities, and other security agencies in the country. We don't do it alone as KWS. It's a national responsibility. We work with other government agencies, and with the support of communities, we are very certain we'll make a good stride in terms of securing our wildlife and making good use of it. There's a lot of so many things with the carbon. What does it mean? What is the carbon credit? What is the carbon market? What is the carbon investment? He project the carbon, the community driven project, community do na jamulia. Hizi pesa tunagawanya mara tatu. Kuna pesa ya maendeleo ya community. Kuna pesa ambayo inaenda kwa rangeland management. Na kuna pesa zinaenda kwa operations ya hiyo conservancy. Usiogope kama kama anakuja kwetu, sio kitu analete hasara, ni kitu ambaye analete maendeleo. Carbon projects, they have different types of contracts. So depending on the type of contract that you've signed, it might affect the way your income comes in. If you don't get the contract right from the beginning, all these other things will not fall into place. Safeguards are important. The monitoring framework must be very robust, must be very strong, because that's the data that you use to verify that you have actually, number one, you can show actual emission reductions, number two, you can show core benefits. Language ni complex, kila mtu anasoma kila siku. So tumekuwa na partners ambao wanatusaidia to synthesize information on how can conservancies develop projects that are beneficial to both the environment and to the community themselves. Tumekuwa tukijaribu kuwatengenezea guide, kuonyesha wenye nini kama conservancies naweza tengeneza carbon projects ili pia nini umeweza kubenefit kama wenye marafiki zenu wana benefit. Kama kuna nafasi, utasema mnaandika kazi muangalie, mupitie protocol pia useme tunaenda mpaka ground ya mzao so mpe watu. Sitakuwa mzuri. Kwa nini serikali wasikompensate wale watu ambapo wako na corridors? Kwa sababu kuna mahali ndofu wanapita kila wakati. Na mtu pia anaweza ona hapo ni mahali mzuri ya kuweka boma lake. Lakini sijasikia sheria inasema nini kuhusu mambo ya corridor. Nikisema sitaishi hapa, naachia wanyama njia. Lakini mimi sipati faida yote. Kama mtu apati faida yote. Tungependa sheria ibadilishwe kwamba wakati mtu anatuma maombi ya atua fidia, iwe anchored in the act. So that tuwe na timelines, mtu akituma maombi ya compensation, ijulikane kwamba itachukua kama ni miezi miwili, miezi mitatu, apate fedha zake baada ya kuathirika na wanyama pori. In various aspects of women engagement in conservation, including women engaging in enterprises contributing the profits to conservancy operation. Kimu engage youth kwenye conservation, ndo pale youth anakuwa na motivation. Alafu mambo na rasilimali zetu, sisi kwetu tunaangalizia sana mambo na bahari. Tunafuga matumbawe, ili samaki wakue wingi kwa vizazi vijao. As a young conservationist, I'm really getting to learn a lot from them and I will apply them in future. To see from where we've come from, to having halls full of people, you know, different conservancies, and so many people from all walks of life, it's a moment of pride. Uleta watu pamoja kiasi hii ni karama kubwa. Kwa hivyo tunasema chukrani. Kukutanisha sisi namna hii ni kitu ya maana. Tupadilisha mawazo, tuone maoni,
na kuleta ile mashida tuko naye ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo tunaongea hapa sana.